Na maana umeshindwa kabisa kusubiri? Nilikupa muda Msago, lakini umeshindwa kuutumia. Sio kosa langu. Nihitaji kujipa muda kwanza kabla sijafanya maamuzi. Sawa, endelea kujipa muda, lakini mimi muda nilokupa tayari umeshaisha. No, Stella, usiseme hivyo. Kumbuka kila kitu kinahitaji subira na muda pia. Katika maisha hutaki kupoteza muda kwa kila hatua unayopiga. Msago, inaonyesha hujui kabisa thamani ya muda, na ukumbuke ya kuwa muda ukishaenda huwa urudi nyuma. Subiri. Stella, mimi najipa muda kabla sijapoteza muda. Najua leo huwezi ukajua nini namaanisha, lakini ipo siku utakuja kujua nini maana ya kujipa muda kabla hujapoteza muda. Nikutakie maisha mema huko uendako. Nilijipa moyo nikaamini tena, nikafunga macho nikasahau jana. Nilidhani safari hii ni salama, kumbe mapenzi ni bahari ya machungu. Nilichelewa kufahamu kwamba moyo upimwi kwa maneno. Nilikupa kila kitu nilichobaki nacho, wewe ukaniacha gizani. Muda uliniuka kweli, nilidhani utaniponya. Umeniumiza zaidi, nilitoa upendo wote niliokuwa nao kwa mtu asiyejua thamani yangu. Nipe nafasi nijifunze tena, sitaki kupotea kwenye ndoto zisizo na mwisho. No. Afu natamani kula nyama choma za pale. Nyama choma? Pale unaponipelekaga pale chini. Mbona usemi kama umetamani labda kula mchicha? Uongeze damu mwili. Mimi damu nasema. Damu nyingi. Changia hiyo. Hamna kitu bwana. Angalia hii mshipa. Damu utoe wapi wewe? Nitakuongezea mimi. Haya poa, tutaagiza. Una bodaboda yako? Wewe una bodaboda? Sina bwana. Fadhali. Mimi sitaki maswala. Mimi bodaboda yangu. Unakoga washenzi tu. Unajua nini? Bodaboda ndo mwanamume pekee anaweza kuja kumchukua mkeo. Akaenda kumtumia huko afaka kurudishia afu kampa nauli yako kamlipa. Mimi nataka mambo kama hayo upuzi. Sawa. Utakuwa unanipeleka mwenyewe na sindikiza. Tutagombana mwangalie yule mlembo bana. Wewe ni mlembo kwa basi tena. Kumbe na mind. Nisifie mwenyewe. Sasa wewe kama mimi ningekuwa wewe sio mzuri ningekuoa. Alafu kwanza nikwambie nikuulize kitu. Unataka unizalie watoto wangapi? Hapo 3. Wa kwanza anakuwa wa kike wa kiume? Wa kwanza wa kike. Esha huyo. Anasaidia kushosha vyombo. Huyo wa kwanza ataitwa Esha. Alafu pia anakuwa wa kiume. Au vipi? Wa kiume nampa mimi jina. Pia anatakiwa wa kiume kwa sababu majina yanatakiwa yafanane. Huyo pia atakuwa anaitwa Erish. Na 3. 3 atakuwa wa kike. Na jina la Esfat. Unasema wewe mimi nani nikupinge?
Mke wangu, karibu. Mshindaji. Safi, vipi? Mbona kama unachangamka? Vipi? Vipi za daktari anasemaje? Basi unadhani kuna shida sana basi? Daktari akasema anasumbua tu una typhoid na mchafuko wa damu. Kwa hapa kuna dawa amenipa, msasa tu nijitahidi kuzitumia vizuri, itakuwa sawa. Hamna kingine? Hamna. Mke wangu, ninahitaji mtoto. Nilivyokuona unajisikia vibaya, unatapika, nikahisi labda pengine tayari Mungu ameshatubariki. Nalitambua hilo mume wangu. Swala la mtoto ni swala la muda. Alafu si ni wiki 3 tu nimetoka kwenye siku zangu. Sasa swala la mtoto linakujaje hapa? Sasa mimi nikazunguka kwa washikaji huko. Chakula kiko tayari, utanipigia. Wewe unataka kama mimi. Ongea na kusikiliza. Nimeandaa chai kwa ajili yetu. Karibu chai wangu. Unaonekana uko makini sana kuandaa chakula cha mumeo. Lakini hauko makini kwa hitaji la mumeo, sio? Mume wangu, mbona ninafanya kila kitu kwa ajili yako? Wewe unamaanisha nini? Huu muda ambao umetumia kuandaa hii chai, ungekuwa makini na mwelevu, ungeutumia kuangalia jinsi gani unaweza kupata mtoto. Mume wangu, kila kitu kina wakati wake. Na wakati wa hili ukifika, kila kitu kitakuwa sawa. Sio kwamba mimi napenda kuwa katika hali hii. Na naomba usichoke kunivumilia. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, mume wangu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, mume wangu. Nilidhani muda utanipa jibu, kumbe muda ulinipoteza. Nilijipa moyo nikaamini tena, nikafunga macho nikasahau jana. Nilidhani safari hii ni salama, kumbe mapenzi ni bahari ya machungu. Nilichelewa kufahamu kwamba moyo upimwi kwa maneno,
Nilikupa kila kitu, nilichobaki nacho wewe ukaniacha gizani. Muda uliniuka kweli, nilidhani utaniponya. Umeniumiza zaidi, nilitoa upendo wote niliokuwa nao kwa mtu asiyejua thamani yangu. Mbona wewe waonekana kama hauko sawa leo? Shida ni nini? Unafikiri kuna jipya? Basi ni lile hitaji ya moyo wangu. Wamaanisha kwamba lile swala la mtoto ndio la kwenye maraha kiasi hicho? Wewe unaliona ni dogo? Au kwa sababu hujui ni jinsi gani mimi naumia katika moyo wangu? Au kwa kuwa wewe tayari una watoto zaidi ya wawili na mimi sina hata mmoja? Hapana, sijamaanisha hivyo Kimo. Labda naomba nikuulize swali. Wewe waelewa nini kuhusiana na swala linaloitwa muda? Muda? Unamaanisha nini? Namaanisha kwamba kila kitu kina wakati wake, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na Mungu kama ameandika wewe utamiliki mtoto ukiwa na miaka 45, basi huwa avuki. Sasa Kimo, unataka kupingana na mipango ya Mwenyezi Mungu? Unamaanisha niendelee kusubiri? Nitasubiri hivi mpaka lini? Uone hata atakuwa ni matumizi mabaya ya muda. Wewe ndo watumia vibaya ile swala yaitwa muda, kwa sababu Mungu hupanga jambo lake, na kwenye jambo lake huwa achelewa wala hawai. Sasa wewe wataka kupeleka mambo mbele, wataka kupeleka mambo haraka haraka. Mungu huwa hawai wala achelewi. Kim, ulipewa ile jina ili uwe na moyo wako unaweza kujikimu wewe mwenyewe. Hebu bwana, hebu tuendelee na kazi. Muda mwafaka ukifika, kila kitu kitakuwa sawa. Kumbuka wewe umepewa bajaji za watu toka asubuhi hapa, na muda sasa waenda, punde tu hapo atakuja kuzifuata. Hebu tufanye kazi, kila kitu kitakuwa sawa. Mungu huachelewi hata siku moja. Wifi yangu, nimekuelewa. Nitajaribu kuzungumza na kaka na imani kila kitu kitakuwa sawa. Nitashukuru sana wifi yangu. Yaani kiukweli nina hali mbaya sana kwa upande wangu. Sina amani ya moyo kabisa. Nahisi naenda kumpoteza mume wangu yani. Usiseme hivyo wifi. Kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Kaka mbona nimuelewa sana. Alafu nina imani Mungu atawapatia mtoto. Subira ndio kitu muhimu sana wifi yangu. Nakuelewa sana wifi. Hata mimi naamini ipo siku tutapata mtoto. Ila mume wangu sasa ndio amekosa moyo wa subira kabisa. Tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampatie moyo wa subira. Amina wifi yangu. Sasa mimi naomba nikuache. Naona muda umeenda sana. Siwezi kukaa kumsubiri Kim. Akirudi utampa salamu zangu. Sawa. Karibu sana wifi yangu. Pia nashukuru hata kwa kuja kunifariji. Sijapika hata chai wala sijaandaa chochote. Sawa, usijali, ubaki salama. Mimi sikutoi, najisikia. Usijali wifi yangu, sasa usiwe mnyonge hivyo. Na kuona kabisa ni kama unaanza kukonda. Usinyongee, basi mimi nipo kwa ajili yako. Nitakufariji. Nashukuru wifi yangu. Sasa hivi kidogo niko sawa. Ni bila wewe hapa. Kiukweli kabisa Stella kule aliko hana amani kabisa na ndoa yake. Yaani hana furaha kabisa kabisa kabisa. Niko na ile swala siwezi kukaa nalo. Lazima nje kuambia rafiki yangu wewe. Lakini Fizo, mi nadhani Stella yale ndo maisha aliyochagua. Na sioni kama ni sahihi wewe kuniletea habari za Stella hapa. Sababu mimi chapter na yetu ishaifunika ndugu yangu. Hapana.
Hapana, mimi kuambia wewe ilikuwa ni lazima. Mimi kwa lazima nikwambie wewe kwa sababu mimi wewe ni rafiki yangu bwana. Alafu mimi pia najua wewe wampenda sana Stella. Na hata Stella pia wewe anakupenda. Na hata uko aliko najua anajutia kwa maamuzi aliyochukua. Kwa mimi ilikuwa ni lazima nikwambie wewe. Sasa wewe kumbe wewe ndio hujanijua mimi vizuri. Wewe hujanijua mimi vizuri. Serious tena. Mimi nisha move on kitambo. Yaani sitaki tena habari za Stella. Yaani nishafuta kabisa. Na kwenye moyo wangu hayupo kabisa. Sijui unanielewa? Hayupo kabisa. Msago, acha kujidanganya. Acha kujidanganya wewe. Mbona watema mate huku afikicha walamba tena wasema asali? Msago wewe wampenda mno Stella. Na hilo swala mimi nalijua. Na kama wewe ungekuwa mpendi Stella, basi mpaka saa hii ungekuwa ushaoa. Lakini mpaka hivi sasa wewe huna mpenzi wala hujaoa mwanamke yoyote. Na ndio maana mimi kama kuambia. Sasa mimi nadhani kuwa na mpenzi au kutokuwa na mpenzi ni maamuzi yangu mimi mwenyewe. Na sidhani kama inaweza ikawa ndo sababu ya wewe kuona kama mimi bado nampenda Stella. Sawa. Kama wewe waona hivyo, basi sawa, hamna shida. Wewe baki na ukweli wako, mimi nitabaki na ukweli wangu. Au unaonaje? Vipi baba, naweza nikaondoka? Kwenda yawezekana, unaweza kwenda, lakini nataka nikwambie neno moja. Stella kule aliko anategemea sana msaada wako. Na wewe ndio waweza kumuokoa kule. Sasa chaguo lako wewe ni moja. Kumwacha ateseke au kwenda ukaweza kumuokoa. Mimi langu ni hilo. Wewe wampenda Stella. Nilidhani muda utanipa jibu, kumbe muda ulinipoteza. Nilijipa moyo nikaamini tena, nikafunga macho nikasahau jana. Nilidhani safari hii ni salama, kumbe mapenzi ni bahari ya machungu. Mume wangu, pole na kazi mume wangu. Karibu nyumbani. Hivi una gani kunikaribisha hapa nyumbani? Nilitegemea labda pengine kutakuwa na watoto wanacheza cheza. Muda kama huu nimerudi, baba yao ananisumbua sumbua. Sasa hizi unasema karibu mume wangu. Karibu mume wangu nasaidia nini? Umekaa tu hapa tangu asubuhi unajaza tu choo. Nachotaji mimi ni mtoto, sio kukaribishwa katika nyumba yangu. Mume wangu, kila kitu kina muda wake. Sio kwamba mimi napenda hii hali. Hata mimi inaniumiza. Kila kitu kitakuwa. Nyamaza. Alafu nachokwambia jiandae. Muda na wakati wote nitakupa talaka. Serious nakwambia, stani katika hilo. Mungu, naomba usinifanyie hivyo. Mimi bado nakuhitaji kwenye maisha yangu. Nakuhitaji sana mume wangu. Naomba univumilie, mimi nakupenda sana. Nilidhani muda utanipa jibu, kumbe muda ulinipoteza. Nilijipa moyo nikaamini tena, nikafunga macho nikasahau jana. Nilidhani safari ni salama, kumbe mapenzi ni bahari ya machungu. Nilichelewa
kwamba moyo haupimwi kwa maneno. Nilikupa kila kitu, nilichobaki nacho wewe ukaniacha gizani.